Hiyo namba moja. Nimesema na njia 3 au 4. Ya kwanza ndio hiyo, kusoma neno kwa bidii au kusoma neno binafsi, yani ule muda ambao unautenga wewe binafsi kwamba huu ni muda nimeutenga nijifunze mwenyewe neno. Yaweza ikawa Jumapili iliyopita tulifundishwa, Ijumaa tukafundishwa, Jumatano tukafundishwa, lakini mimi nitatenga muda wangu mwingine kusoma tena, aidha kwa kurudia kile ambacho nimefundishwa ama kujifunza kitu kingine ambacho hata pengine sijafundishwa kupitia nini? Biblia. Haleluya. Amen. Namba 2, pointi ya pili ambayo nasema ndo njia ama njia ambayo inakufanya umtafute Mungu kwa bidii. Kumbuka neno letu la leo nasema bidii ya kumtafuta Mungu. Ya pili ni kufunga kwa maombi binafsi. Kufunga kwa maombi binafsi. Kufunga kwa maombi binafsi, tafsiri yake ni nini? Ni ule muda ambao unaupanga binafsi kwamba sasa naingia kwenye maombi yangu binafsi na Mungu. Kuacha ule muda ambao aidha kanisa imepanga pia kwamba tunaweza tukapanga wiki ya maombi au siku 3 za maombi. Sasa wewe unachukua muda wako binafsi wa kuingia kwenye maombi ambao ni tofauti na ile wiki ambayo aidha kanisa imepanga kwamba wiki hii tupo kwenye maombi. Kwa maana hiyo ni kwamba tunamaliza wiki ya maombi, lakini wewe una siku yako nyingine ya ziada ya maombi. Huko ndo kufunga kwa maombi binafsi, lakini ni kwa kufunga. Haleluya. Hata Danieli alifunga wakati anaomba toba kwa ajili ya wana wa Israeli. Toba na rehema, alifunga pia kwa maombi. Lakini pia mfano mwingine unaweza ukapata kwa Elkane. Huyu Elkane anapatikana katika Samueli wa kwanza mstari wa 1. Utaona naye alikuwa anafunga na kwenda kufanya maombi. Haleluya. Kwa hiyo kufunga binafsi pia ni njia ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Kufunga binafsi ni njia ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Haleluya. Njia ya 3. Njia ya 3 ni maombi binafsi. Maombi binafsi. Maombi binafsi nao ni njia nzuri ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Kanisa kama kanisa tunaweza tukapanga siku za kufanya maombi. Aidha inaweza ikawa kila Alhamisi au kila Jumatatu. Lakini mimi nakuwa na maombi yangu pia binafsi. Yanaweza akawa nikaja hata kanisani au nikiwa nyumbani nikafanya maombi binafsi. Hiyo pia ni njia ya kumtafuta Mungu kwa bidii kupitia maombi. Tusome Yakobo 5:16. Yakobo 5:16. Yakobo 5:16. Nayo inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, na kwa kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Manake kuomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii. Soma na 17 inasema, Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka mitatu na miezi 6. Tunamwona pia Elia alikuwa ni mtu kama sisi. Alikuwa ni binadamu kama sisi. Lakini aliomba kwa bidii.
tunapata neno kuomba kwa bidii. Haleluya. Amen. Kuomba kwa bidii. Nitakupa mfano mmoja pia ambao utaupata kwenye ile Samueli wa kwanza. Soma Samueli wa kwanza, utamwona Elkana alikuwa ana wake wawili. Mke mkubwa alikuwa anaitwa Hana na mke mdogo alikuwa anaitwa Penina. Lakini hawa Biblia inasema Mungu alimfunga tumbo, hakufanikiwa kupata mtoto kwa muda. Hivyo ilimfanya huyu mke mdogo ambaye ni Penina kumdharau mwenzake, kumkejeli. Biblia inasema kumchokoza kwa maneno, kwa kuwa mwenzake hakufanikiwa kupata mtoto. Huyu Hana alichokifanya, alilia sana mbele za Mungu. Biblia inasema alienda Shilo. Shilo ni sehemu ambayo watu wanafanya ibada, yani sehemu za kufanya maombi. Mtu umefunga, una maombi yako binafsi, unaenda hiyo sehemu inayoitwa Shilo, ndio sehemu ya kufanya nini? Ya kufanya maombi. Kwa yule mwanamke alienda Shilo kufanya ibada, ambako ndio sehemu ambayo mmewe ambaye ndio huyu Elkane naye pia alikuwa anaenda kwa mwaka mara kwa mara kwenda kufanya ibada na kumtolea Mungu dhabihu. Hivyo naye alienda huko Shilo kwa niaba kufanya maombi kwa Mungu ili afanikiwe kupata mtoto. Haleluya. Amen. Mwanamke yule aliomba sana kiasi kwamba kulikuwa na kuhani aitwaye Eli, akawa anamuona yule mwanamke kwa kumtizama kwa mdomo wake, ni kama anaongea lakini hatoi sauti. Akahisi pengine ni divai, amekunywa pombe, lakini kumbe alikuwa anabujika mbele za Mungu kwa kumuomba. Na yule mwanamke akamwambia, hapana, sikunywa pombe, bali nipo namlilia Mungu. Yule Eli akamwambia, basi Mungu akupe hitaji la moyo wako. Yule mwanamke baada hapo alirudi nyumbani kwake, akutana na mumewe Elkane. Hatimaye Mungu akampa mtoto ambaye ni Samuel. Hivyo Biblia inatukumbusha kwamba kuomba kwake yule Hana ambaye ni mke wa Elkane kulimfanya apate mtoto. Hivyo kuomba kwa bidii kuna kufanya umuone Mungu, ama uone ndio njia muhimu ya kumtafuta Mungu, ambayo tunasema bidii ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Amen. Wengi tunataka tukipona tupone tu kwa kupewa chumvi, mafuta, sabuni, lakini kumbe kupitia maombi tunapona vizuri na Mungu anatusaidia. Nitatoa mfano mmoja ambao huo ulitukuta sisi wenyewe pindi tuko Arusha, mimi na mwenzangu hapa. Tulipitia kipindi kigumu, tukasikia bana, kuna makanisa huku watu wanapewa chumvi, watu wanapewa maji. Ukifika ukipewa, basi kila hitaji unalolitaka utalipata bila tatizo lolote. Nakumbuka tulikuwa tuna chochote, yani kuhusu swala pesa tulikuwa tuna nauli ya kwenda tu na kurudi. Tukaenda tukafika kwenye hilo kanisa. Kumbuka hapo tunaishi Arusha. Sasa wakati tupo kwenye ile kanisa, ilikuwa ni mara ya kwanza mimi kuona mtu akiombewa, labda akiruka mapepo nini, akidondoka hivi. Inafika mahali wenzako kila anayeguswa anadondoka, unasema sasa kama hujui kama mimi nilivyokuwa sijui, unaweza kusema au ukiguswa unatakiwa udondoke au inakuwa kuaje hapa. Nikasema
Sasa mimi kilichofanya nisidondoke, manake pengine na mimi ningejidondosha tu chini. Nikaona kila anayedondoka anachukuliwa, kuna sehemu anaingizwa. Hapo sasa nikapata mashaka kwamba sasa huko nakoingizwa huko sijajua ni kitu gani kinaendelea. Hapana, sio kweli, haiwezi kawa hivyo. Basi ikafika mwisho wa ibada, ndio tukaambiwa sasa ni muda wa kupata chumvi, kupata sabuni. Sasa sabuni ni 5,000. Sisi tumekuja na nauli tu ya kujia hapo kwenye kanisa. Nikamwambia mwenzangu, hapa sasa tumeisha feli swala la kupata, kama ni uponyaji, kama ni kazi, tumesha feli kwa sababu hatuna pesa ya kununua hizo sabuni. Pesa ambayo tumebakiwa nayo ni nauli tu ya kurudi tulikotoka. Lakini pale pale kuna kitu kikanijia kichwani kwamba mimi nakaa Arusha, kutoka huku niliko mpaka kule, alafu nimeshika kimkoba kina sabuni, kina maji. Mfano nimeibiwa njiani, nimekwapuliwa na yule kibaka wanaotukwapuliaga mara kwa mara. Huu uponyaji unaenda kwa kibaka au huu uponyaji utaishia wapi sasa hapo? Maanake nimepewa hii nikatumie ili nipate uponyaji, lakini sasa njiani kwa bahati mbaya kibaka kakwapua, kaondoka na mkoba, kaondoka na chumvi ile, anaenda kupona yeye, alafu mimi niliofika kule hakuna uponyaji naopata. Lakini kwa njia ya maombi tunapata uponyaji, kwa njia ya kusoma neno tunapata uponyaji. Mfano mwingine tena huu wa kukimbilia vitu kwa niaba ya uponyaji. Mungu kweli anaweza kukushushia uweza. Unaweza ukamwomba Mungu, naombea haya maji, kila atakaye kunywa yawe ni dawa kwake, kama ni magonjwa, kama ni maradhi yote yakamponya. Yasiwe maji kama yaonekanavyo, bali iwe ni damu ya Yesu ikamtakase na kumponya. Haleluya. Mungu akafanya hivyo, ukampa mtu kweli akapata uponyaji. Lakini sasa shetani naye hakai mbali. Umeshawapa watu 2, 3, 5 wamepona, wale watu wanaenda kuambia watu zaidi ya 50, 20 wanakuja wanataka hayo maji. Sasa kwa kuwa shetani naye anafanya kazi yake, anakujaza na wewe unaona kama ni fursa, kwamba sasa hii kumbe naweza nikapata pesa, basi niwe na maji mengi, watoe 500, 500, 1000, 1500, nipate fedha. Ujue hapo sasa uponyaji haupo tena. Ndio maana unakuta kuna watu pengine walipona kwa kupitia hivyo vitu, lakini baadaye uponyaji ule ukawa haupo tena. Kwa hiyo huenda ikawa ni njia kama hizo shetani anazitumia. Unaenda unapewa chumvi, unaambiwa chumvi hii ukifika ukaeke kwenye mboga, huu unatumia kila siku. Sasa kanisa lipogoba, wewe unakaa tu Vikindu, unatoka huko ni usiku, unafika nyumbani unakuta mfanyakazi au mtoto wako ameshapika saa mingi, na kwa bahati mbaya mboga ile ameongeza chumvi, hata ile ulokuja nayo huwezi ukaiweka pale. Yaani ni unakufa na dawa yako umeshika mkononi. Amina. Tuombe kwa bidii. Biblia nasema ombeni nanyi mtafanyaje? Nanyi mtapewa. Tafuteni maadamu yupo. Kitu kingine ambacho kinaweza kukufanya ukaona bidii ya kumtafuta Mungu, njia nyingine ambayo unaweza kusema pia katika kutoa sadaka. Utoaji wa sadaka, iwe ni zaka, iwe ni sadaka ya kawaida, iwe ni michango mbalimbali inayochangishwa, basi ukiwa mwepesi wa kumtolea Mungu, hiyo nao pia ni njia
ambao tuseme ya kumtafuta Mungu. Hata kina Ibrahimu enzi hizo walikuwa wanatoa sadaka za kuteketezwa, tulikuwa tunaona hivyo. Kwa hiyo utoaji pia wa sadaka ni njia mojawapo ambayo itakufanya umpate Mungu kwa bidii. Lakini njia nyingine ni kujitoa binafsi katika shughuli mbalimbali zinazohusiana na neno la Mungu, aidha za kikanisani au za mikutano. Kwa mfano, kufanya usafi, kuwahi kufungua milango, yani kitu chochote ambacho kiko ndani ya kanisa kinashughulishana na mambo ya kanisani. Ile pia unaweza ukaiona unaweza ukaiona ni ya kawaida sana, lakini kwa Mungu ni kubwa. Kuna mtu mmoja alibarikiwa kwa kufungua tu milango kila siku. Asubuhi anakuja anafungua mlango wa kanisa, watu waingie, anasubiri wakitoka anafunga, lakini Mungu alimbariki. Amina. Hizo ndizo njia ambazo ni za kumtafuta Mungu kwa bidii. Tupende kuombewa, lakini nasi tujikabidhi mbele za Mungu, tuwe tunajipa muda wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Amina. Neno langu si refu sana, lakini naomba likae ndani yako, ufahamu bidii ya kumtafuta Mungu. Tunaweza tukafundishwa mengi, tukawa tunahudhuria kanisani kila siku, lakini kama hujui namna ya kumtafuta Mungu, bado itakuwa si kitu kwetu. Lakini kama hujui njia za kumtafuta Mungu, bado unaweza ukahudhuria kanisani sana, lakini na usimuone Mungu. Amina. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Jamani, neno langu limeishia hapo. Labda kama kuna swali ama mimi niulize swali, nikaribie kwa maswali. Basi swali langu, naombeni na mimi mnitafutie njia nyingine ya kumtafuta Mungu kwa bidii.